haki ni wazi kabisa allah anamwongoza mwenye anatafuta haki kwake yule mwenye anatafuta haki lazima atafika kwa hiyo haki kwa idhni ya allah na miongoni mwa wale walitafuta haki ni abu abdullah salman alfarisi ambaye alikuwa wa kwanza kukubali uislamu katika watu wa pasia alikuwa akijulikana kama ibnu islam al-Khair al yani mtu wa khair alitoka katika kijiji chake kutoka nchi yai akielekea lengo lake ikiwa ni kutafuta dini ya haki alafu akielekea iraq akawa anatoka hii nchi akielekea ingine kutafuta dini ya haki mpaka akaambiwa kuna mtume katika zama za mwisho atafanya hijra كاتكا مجيوى مدينة سلمان الفارسي أكلكيا مدينة ذكرانياكي أكاكاه أكون كتبنا يهودي و مدينة بكى سلمان الفارسي كتبنا نمت صلى الله عليه وسلم أكاونا آلام زبي و نمتة صلى الله عليه وسلم أكسليمو نمتومة صلى الله عليه وسلم اللي سلمان الفارسي صفة مزوري صلى الله عليه وسلم مكونو ياكي كو سلمان الفارسي كاسما كما إيماني إنجيكوكا كوا نيوتا سلمان وانجي باتا نا سلمان الفارسي اللي كواني ما أولما وصحابة رضي الله عنهم معاذ بن جبل رضي الله عنه وليسيما تفتن علمه كواتو ون كواء ويمر أبي درداه سلمان الفارسي عبد الله ابن مسعود عبد الله ابن سلام نميون غوني موى هيك مزاكي كتكا فيتا أحزاب الياشيرية كومتومي صلى الله عليه وسلم كوتيمبا شيمو أكا سيما يا رسول الله سيسي توكيو كتك أرضي فارس ناتو كوكو نما فارسي tulikuwa tunachimba shimo ili wasiweze kutufikia ushauri wa salman iliyoshangaza waislamu na mtume alaihi wasalam akachukua rai yake na miongoni mwa nasiha yake salman al farisi ambaye imekuwa mithali kutoka zama za kitambo ni maneno yake ambaye alimwambia abu darda alimwambia allah ako na haki juu yako na nafsi yako iko na haki juu yako na familia yako iko na haki juu yako kwa hivyo patia kile mwenye haki haki yake mtume wasallam akasema sadaasalman salman, salman ameongea ukweli alikuwa miongoni mwa wale waliopatia dunia mgongo na pia alikuwa haringi wala hajioni na pia alikuwa mkarimu sana alikuwa akitoa mshahara yake yote kama sadaka alikuwa akitengeneza uteo na alikuwa akipata kitu ya kukula kutokana na kazi mkono yake alifanya na haku anakubali kitu kutoka mtu yoyote alikuwa anaambatanisha kumtegemea allah na pia kufanya asbab ambazo zinafaa alinunua chakula cha akiba akaambiwa unafanya hivi na wewe ni sahaba ya rasulullah alaihi wasalam akasema nafsi ikiweka akiba ya rizq inakuwa na tumanina na inafanya ibada vizuri na haikui na waswasi salman alikufa katika madain mwaka wa 3 na ata inasemekana pia ni mwaka ingine allah awe radi na salman